Nimetafakali toka nilikotoka hata hapa nilipo, nilipo leo hii. Nyumbani halisi shwari, mfukoni sina kitu. Watoto shuleni wamefukuzwa, nami sina ada. Mke wangu naye kanikimbia. Uko wapi Mungu wangu? Ona ulitenda kwa wale. Uko wapi? Uko wapi? Nikushauri ndugu yangu, unayenungunika, nikushauri Mungu naye mtaka bado yupo, na yupo bize na maisha ya kila mmoja amuitae. Usikate tamaa, Mungu anatenda kwa wakati wake. Ukisema uende unavyotaka, utasema amekusahau. Aliyempigania Elia, aliyewapigania Paulo na Sila, bado hata kwako anaweza tenda. Aliyewabusha wana Israeli bahari ya Shamu, usikate tamaa, hata kwako yaweza kutenda. Kumbuka yule mama alikuwa hana chochote ndani, tofauti na unga kidogo na mafuta kidogo. Alikuwa anatarajia kuwa asonge ale na mwanae, maisha yao yaishie hapo. Mkono wa Mungu ulijitokeza, akapita mtumishi mmoja, akamwambia nipe hicho hicho nile. Mungu atabariki alivyofanya hivyo, aliona mkono wake Mungu yoyoyo. Usikate tamaa, tunaye Mungu ambaye ni mkono.